refari Elsasi. Yule ni classmate mwenzangu kama ujui. Elsasi nimesoma naye yule. Amchezesha fair kabisa. Umepata sare. Yaani akuchezesha fair bini. Haki bini, haki. Leo tunazungumza Simba angekuwa nafasi ya 10 mwishoni. Bwana, ligi kuu kama refa angechezesha haki bini, haki. Wako nafasi ya 10. Kaka sisi tumeshindikana brother. Goli 24. Sifai masiala. Mwalimu mechi ya Coastal Union watu walikuwa wanamtupia lawama muamuzi anasema kuwa alitakiwa kumuonyesha red card ya Halidi Aucho kwa vitendo ambavyo alimfanya. Alimpiga kiwiko Ibrahim Wajibu lakini pia kuna rafu ambazo alikuwa akizifanya na kabisa direct moja kwa moja. Hii ni tabia ya Halidi Aucho na pengine anatakiwa kuonyeshwa red card na kufungiwa mechi tatu lakini tu marefa leo wamekuwa akiwabeba nyeye Yanga Afrika. Kwanza refa mwanani Mwandemba. Mwandemba na amekuja pale. Bahati mbaya ndio maana nikasema kwa nini marefa leo wachezeshi awachezea katika mashindano makubwa. Ukiniambia Aucho red card, kwanza hakuna duniani adhabu mbili. Yaani refa katika mchezo kashaamua kashakupa kadi ya njano. Hawezi tena kutoa maamuzi mengine kwa sababu ndani ya mchezo refa ametoa. Na hiyo ni case study ya Inonga ya Sure Boy. Sasa kadi, alifungiwa. Hamna duniani adhabu mbili mfululizo. Yaani unapewa adhabu kwa mfano unafungwa miaka 30 na faini bilioni 10. Unaelewa sio? Inawezekana ukapunguzwa adhabu na bilioni, sio? Lakini hamna adhabu mbili. Refari ndani ya mchezo kashatu adhabu. Na kile sio kiwiko brother. Mkono ni kiwiko hivyo. Kule tiko ni hiki brother. Tuzungumze kweli. Aya unaona adhabu alichofanya. Refa alimpa adhabu. Hakumpa adhabu. Tunazungumza. Sisi tuko ile mechi kupo ni ya muhimu sana kwa sababu tumetoka kwenye dabi. Lazima tu get momentum. Wachezaji pamoja yakopo na fatigue ya mechi. Lakini ni ukubwa wa Yanga kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90 watu wanapumulia mashine tu. Tukapata goli. Clement mzee dakika 74, jezi namba 24, goli la 24 ndani ya msimu. Unaelewa sio? Huyu anaitwa Clement mzee, mmoja hii mwananchi. Ah, wananchi sinajua na upendo. Ah, wanipa nyenye kidali. Umeelewa sio? Kwa maana yake sisi tumeshinda mechi ya Coast ni kibabe. Tumeshinda ambao dunia inataka. Lakini tumeshinda ile mechi na Coast kwa sababu kiwanja cha Mkwakwani always kinatusumbuaga. Tuseme kweli. Tunapataga ushindi lakini ushindi huo unakuaga nini? Wa damu na je? Na mimi sikasema lazima Coast mjio. Lakini ufahamu ndugu yangu. Ufahamu. Timu zote zilitoka kucheza na Yanga brother. Mechi inafuata napotea. Yoyote. Angalia KMC, angalia si JKT ametoka kucheza na Yanga kwa sababu gani? Wanatumia jasho la 10. Yaani kuna jasho la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Unapocheza na Yanga sababu timu ya tatu kwa timu ya tatu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Lazima utumie jasho kuu. Unavyoenda mechi ya pili lazima upoteze kama madunduka. Hata Azam wavotoa pia chuma tatu na Yanga, wanaenda kutana na Namungo. Chuma ngapi? Madunduka wavotoka na Yanga, wavotoa jasho la tatu. Kitofuata nini? Kaka, kwa sababu gani unakutana yani mzigo ambao unawekewa ni mkubwa. Yaani kaka, yani wewe ni wewe ni confirm mone. Yaani uwezo wako beba ni kilo 20. Alafu mtu anakulazimisha abeba kilo 200. Lazima upotee brother. Mwalimu tumaliza.